Ama aje ndugu yangu. Kusema kweli, mbona wanakuita Mwijaku? Ananiita Mwijaku magana gani? Ananiita Mwijaku kupumbavu. Weka heshima babu. Weka heshima bana. Weka heshima bana. Weka heshima. Weka heshima bana. Weka heshima. Sasa sisi wote kwa Ukristo tunanga shida. Tunakuwa tuna kashida kadogo wakati tunaingia kwa mfuko tunatoa kitambulisho imeandikwa Republic of Kenya. Sasa hapo tunaanza kuongelea mambo ya kidunia. Tuongee Kiingereza ndo asisikie. By the hapana. Chama ni ongea Kiingereza. Hapana. Actually watu sasa wana request wanataka. Siwezi ongea Kizungu kwa sababu Watanzania watakosa kuelewa. Na tunataka wapate ujumbe. Wapate ujumbe. Sasa chama anakienda huko ndo king wa Kiingereza huko. Kizungu yake ndo ongea kidogo tusikie. Haya sasa sikia. Cha muhimu kwanza niseme point ya muhimu. Tunakasirika kama Wakenya, si kama Wakristo. Wakristo sisi tuko sawa, tunapenda Rose Muhando. Ni mama wa gospel music East Africa. Watu wananga shida na hata kidogo. Juu hata muziki wa Kenya wa gospel pia inachezwa Tanzania. Mimi najulikana sana Tanzania, muziki wangu unachezwa, Masimasika anachezwa. So tunachezwa wote Tanzania. So tuna gospel tuna shida. Hiyo iko sawa. Na Yesu ameisawazisha. Usitaje jina Mwijaku Ringtone ngoja heshima. Kwani umetumwa? Ngoja kidogo nimalizie. Ngoja niongee. Usitaje jina Mwijaku. Mimi nilikuwa nimesimama pale nasikia unataja jina Mwijaku. Usitaje jina huyo mwehu. Ule mwanaume mwenye hips. Ule mwanaume mwenye ako hips. Jana tulisema ni kama tumjui kama yeye ni upande wetu ama hatujui. Sisi hatujui tusitomfahamu. Unaona kama nguruwe. Yeye ndo mpumbavu. Lakini kusema ngoja kidogo. Ngoja kidogo nimalize statement kama tutataka kuongea utaongea baadaye. Sasa wa Diamond karibu apige Ringtone hii upande moja karibu alemee. Tulikuwa naye. Hii ni madharau ambazo zimekuwa zikifanyika hatuongelei, tumekuwa tukinyamaza. Na nimeambia Mwijaku ajaribu kanyaga Kenya kitu nitamfanyia hata yeye na wewe sijui anaitwa Domo Kongo huyo. Nitawashika na warudisha kwa pingu. Huyu alipigwa na bouncer wa nani? Yeye akikuja hapa yeye ndo sasa malkia ama yeye ndo king. Tunarudia tukusema hivi, endorsement ni nyinyi mlikuja mkachukua mapresenter mkawaingisha kwa upozi zenu, mkachukua ngoma za Wakenya mkazitumia. Sasa tumeamuka na tumewajua na tumewaona na tunazidi kuwaona. Tunawaambia, tunawapea warning ya mwisho, respect our artists, respect this country, la sio hivyo tutawaban. Tunaogopa kitu tunaogopa. Presenter wenye walikuwa wamewekwa kwa mfuko wale pole. Haya wale mapresenter walikuwa wamewekwa kwa mifuko wanatumika na Wasafi wanajulikana. Umeelewa? Sasa hivi watu wote tumeweka katika ile inaitwa ngaje kwa Kizungu? Blacklist. Yes. Bas wale mapresenter ambao wamekuwa wakihongwa wanaacha kucheza muziki wa Kenya, wanacheza muziki ya Wasafi. Umenielewa? Wanajulikana. Sawa. Na tumewajua na tumewaona na tunazidi kuwaona. Tunawaambia, tunawapea warning ya mwisho, respect our artists, respect this country, la sio hivyo tutawaban. Tunaogopa kitu tunaogopa. Presenter wenye walikuwa wamewekwa kwa mfuko wale pole. Haya wale mapresenter walikuwa wamewekwa kwa mifuko wanatumika na Wasafi wanajulikana. Umeelewa? Sasa hivi watu wote tumeweka katika ile inaitwa ngaje kwa Kizungu? Wanaanza kujiringa hapa ati kwamba muziki yao iko zaidi ya Kenya. Watanzania hata saizi wameanza kufanya amapiano. Sisi amapiano tulianza last year. Mimi nikifanya amapiano, I had the biggest amapiano song. Hata ukisikiza kwa lyrics za Diamond amekopi yangu kidogo. So wache kujigamba na wanakopi vitu mingi zenye wanafanya, wanakopi hapa kwetu. So unataka kusema wale ni kujigamba, wanajigamba pale. Wale wanajiringa tu, hakuna kitu wako nayo. Hawana chochote. Ni kuringa tu bure. Kuna Rosary pale aliweza kuangusha ngoma pale kimdirect pale kwa OG akisema kwanza akaweza kutaja wa Kenya ndio Ringtone ameweza kuongelea pale na kuna mambo mengi sana alisema kuhusu OG pale. Labda ungependa kuambia Rosary nini Ringtone? Nataka kuambia Rosary na marapa wengine na maproducer na wasanii wa Tanzania, usimwamushe alalaye kwa sababu akiamka utalala wewe. Watanzania nchi ya Tanzania, wapenda muziki wa Tanzania, wasanii wa Tanzania, tunawaambia leo kwa Kiswahili sanifu, usimwamushe alalaye kwa sababu akiamka utalala wewe. Wazungu walisema don't wake the sleeping dog. Tukiangalia tunaona pia Mwijaku amewaingilia sana. Jana alizungumza tena leo amezungumza akasema Wakenya kitu ambacho wanajua ni maandamano, kitu ambacho wanajua ni kupanga tu magari kwa barabara wakisimama wakiangalia watu wakipita. Yani you don't know anything. Maybe kwa Mwijaku mnaweza mwambia nini?
Nataka tu kumwambia kaka yetu Mwijaku. Mwijaku, usidharau nchi ya Kenya. Kwa sababu kiuchumi tuko mbele kwa zile magari ambazo tuliacha kuendesha Kenya. Usitaje maneno ya Mwijaku, usitaje maneno ya Mwijaku. Usitaje jina Mwijaku, Ringtone ngoja Kwani umetumwa? Ngoja kidogo nimalizie. Ngoja nataka niongee. Usitaje jina Mwijaku. Mimi nilikuwa nimesimama pale nasikia unataja jina Mwijaku. Usitaje jina huyo mwehu. Ule mwanaume mwenye hips. Ule mwanaume mwenye ako hips. Jana tulisema ni kama tumjui kama yeye ni upande wetu ama hatujui. Sisi hatujui tusitomfahamu. Unaona kama nguruwe. Yeye ndo mpumbavu. Lakini kusema Ngoja kidogo. Ngoja kidogo nimalize statement, kama tutataka kuongea utaongea baadaye. Leo nimeona Mwijaku. Ringtone inaumiza, inakera kusema ya kwamba wasanii wa bongo wanapata endorsement hapa na sisi hatupati endorsement. Tukirudi kwa back kwa nini yote. Ringtone huyu Ringtone huyu amefanya collab na Christina Shusho. Mama wetu wa kiroho Rose Muhando. Unapatiwa point. Tunaheshimu mama wetu wa kiroho Rose Muhando kwa sababu mama ndo mama wa kiroho. Tunampa heshima kubwa sana. Na siku zote huyu Ringtone alienda Tanzania, huyu Ringtone huyu. Bouncer wa Diamond karibu apige Ringtone hii upande moja, karibu alemee. tulikuwa naye. Hii ni madharau ambazo zimekuwa zikifanyika, hatuongelei, tumekuwa tukinyamaza. Na nimeambia Mwijaku ajaribu kanyaga Kenya, kitu nitamfanyia hata yeye na wewe sijui anaitwa Domo Kongo huyo. Nitawashika na warudisha kwa pingu. Huyu alipigwa na bouncer wa nani? Yeye akikuja hapa yeye ndo sasa malkia ama yeye ndo king. Tunarudia tukusema hivi, endorsement ni nyinyi mlikuja mkachukua mapresenter mkawaingisha kwa upuzi zenu, mkachukua ngoma za Wakenya mkazitumia. Sasa tumeamuka na tumewajua na tumewaona na tunazidi kuwaona. Tunawaambia, tunawapea warning ya mwisho, respect our artists, respect this country, la sio hivyo tutawaban. Tunaogopa kitu, tunaogopa presenter wenye walikuwa wamewekwa kwa mfuko wale pole. Haya, wale mapresenter walikuwa wamewekwa kwa mifuko, wanatumika na Wasafi, wanajulikana. Umeelewa? Sasa hivi watu wote tumeweka katika ile inaitwa ngaje kwa kizungu? Blacklist. Yes. Bas, wale mapresenter ambao wamekuwa wakihongwa wanaacha kucheza muziki wa Kenya, wanacheza muziki ya Wasafi. Umenielewa? Wanajulikana. Sawa. Tunamalizia kwa kusema hivi, heshima sio utumwa, muheshimu wasanii wa Kenya. Ringtone alihit hata before Diamond hit. Ringtone amehit paka Kongo anajulikana, Ringtone amehit amepita paka boda. Wachana na hao wasanii wenu wenye wanaenda kutafuta mandege wanawasha wakisema wapigwe picha. Ringtone akitoa ngoma anaenda anapumzika kwa nyumba yake, anaweka miguu, analala asukumi, ngoma inaenda kuenda. Sawa vile wanasukuma ngoma. Niliwaambia Ringtone nyumba yake ni $2 million. Inanunua Masaki mzima, inanunua paka Diamond anakuja kututoshea vyombo na kutukatia makucha. Hakuna kitu wanajua chochote babu. Nikimalizia nataka nimalizie kwa kusema wekeni heshima. Wekeni nini? Heshima. We have our superstar ni Ringtone, tuko na superstar wenye wako Kenya hapa na wametamba, muweke heshima. Wewe Mwijaku acha upuzi ya kuongeongea, sisi ndio tumekuingisha Kenya. Bila siku kutaja ungejulikana Kenya. Ama aje ndugu yangu. Yaani kusema ukweli, mbona wanakuita Mwijaku? Ananiita Mwijaku magani gani? Ananiita Mwijaku kupumbavu. Weka heshima babu. Weka heshima bana. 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 Dogo. Leo hata heshima. Ukweli na kuuma. Weka heshima bana, mpumbavu huyo. Tumebaki hapa, mambo imechemka, pale bana. Acha hiyo story ishe hivyo. Wacha tukatizie hapo, in the meantime tumalize hapo, twende home. Kabla pia si watu geuke kama wako sawa. Wacha niseme, wacha nimalizie, nimesema hivi. Ngoja kidogo, shika wewe dereva. Wewe huyu ni bouncer wangu anapigwa. Ambaye anaita Cassypool Mwijaku. Hapana, kuna tabia mbaya, tutamwambia. Unajua kijana pia atulie, aheshimu Cassypool. Cassypool amepigania na amepata nafasi yake katika industry ya Kenya. So aheshimu Cassypool. Cassypool tunamheshimu. Tunamheshimu Cassypool sana. Hata wewe mlipigana na yeye, mlirudiana, tulikuwa tumesameheana kabla tuzozane. Sisi tunapendana tu. Ni mandugu. So nataka kumaliza kwa kusema hivi. Watanzania watuheshimu, na wakiendelea kutudharau ni sawa tu, wanatafuta kubaniwa. Serikali ni sisi. Sisi ni marafiki wa rais, sisi ni marafiki wa mawaziri, bungeni, wale watu wako bunge ni sisi tumewaingisha. Ni sawa tu. Endeleeni kututusi, mjue tu serikali inasikiliza, Mungu anasikiliza na wananchi wa Kenya wanasikiliza. Haya, Watanzania tunawaonya tena mara ya mwisho. Endeleeni kuzalilisha muziki wa Kenya na wasanii wa Kenya.
Nchi ya Kenya serikali inasikiliza. Very soon maybe hapo tutakuwa mnachezwa huku. Tunawaonya tu. Endeleeni kujigamba tu. Hiyo YouTube tutafinya, TikTok tutafinya, tutablock video za Tanzania. Tunawaambia tu. Lakini jamani walisema. Lakini gospel hatuna shida. Kwa sababu hakuna msanii wa Tanzania wa gospel ametoka kujipiga kifua. Sisi tunasema hivi, wasanii wa kidunia wa Tanzania wanyenyekee kama wasanii wa gospel. Na wasikue kama mimi nikitoa wimbo, mapresenter wa Tanzania wa gospel wananipigianga simu, ringtone, tupe muziki. Si wakuwe hivyo. Hivyo tu. Mbarikiwe. Asante chairman.